hakutenda ili apate maslahi. Alitenda ili wewe aone unatembea, una afya, unafanya kazi zako, na yeye kwa upendo wake afurahi. Muongeze tena Yesu makofi. Hebu nirudi nyuma kidogo. Ni nani anaweza kumlipa mama yake? Hakuna. Akasema, mama, nimepata kazi, sasa nitakuwa na kulipa kwa kila ulichonitendea, nikupe mshahara. Amina, amina. Amina. Hakipo. Ndio. Utampa nini ili aweze kufurahi? Hakuna. Utairudisha damu iliyomwagika siku ile? Hapana. Maana tuna watu wawili waliotetea maisha yetu duniani. Ndio. Tunaye Kristo aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu. Tunaye mama aliyemwaga damu yake Reba. Kweli. Muongeze tena Yesu makofi. Sema ndio yenye nguvu. Ndio. Amina. Amina. Hao watu wawili huwezi walipa. Huwezi kuwalipa Kabisa. hata ufanye nini. Amina, amina. Amina. Unajua sisi wa baba, Ndio. katika maisha yetu tuna asilimia ndogo kwa watoto. Unajua ukweli usipojulikana tutabaki kuwa mambumbumbu. Ndio. Lakini ukweli ukijulikana tutakuwa huru na maisha yetu. Kweli. Muongeze tena Yesu makofi. Sisi wa baba tuna asilimia ya kutunza tu. Kuleta chakula, unaweza kumtunza mtu, hata rafiki yako unaweza kumtunza. Si ndio? Ndio. Hata jamaa yako unaweza kumlisha. Ndio. Ni mwanao? Hapana. Je, unaweza kumzaa jamaa yako? Hapana. Muongeze tena Yesu makofi. Huwezi kumzaa jamaa yako. Amina, amina. Amina. Watoto, acheni kujikukua mkasahau wazazi. Amina. Amina. Pale nyumbani babaya, sijui vitu gani, sijui vituko, sijui nini. Unamuona mama yako kama kitu cha baadaye, baba yako kama kitu cha baadaye. Hapana. Wale wana asilimia kubwa katika uhai wako. Amina. Amina, amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Daudi, kitendo cha kumtenda Mungu dhambi na akamkosea, Mungu alimnyamazia. Tusikie Yeremia anavyoomba. Yeremia anavyoomba kwa ajili ya kwamba Mungu apate kumrudishia kumbukumbu. Hebu sema kumbukumbu za ufahamu. Kumbukumbu za ufahamu. Hebu sema akumbukwe. Akumbukwe. Sema akumbukwe tena. Akumbukwe tena. Sema akumbukwe tena. Akumbukwe tena. Kuwa yeye ni chombo kinachofaa mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wamekuwa wakisahau. Wakienda kwa mtumishi wa Mungu, wakaombewa wakapona, baada ya siku akapata sehemu nyingine pa kusali palipo na maarifa na akili zaidi ya pale, anaanza kupazungumzia vibaya alikotoka. Achana na tabia hiyo. Amina, amina. Amina. Kama kule umetoka na ya kwako. Kila ulichotendewa ulitendewa. Ulipoingia kwenye ibada yao walikupokea. Ndio. Hawakukutukana. Ndio. Hawakukufukuza. Ndio. Muongeze tena Yesu makofi. Wewe una hazi gani ya kuingia kwenye ibada ya kiroho? Una hazi gani? Haipo. Amina, amina. Amina. Hata niwaambie ukweli. Ndio. Hamna mtu mwenye hadhi hapa anayepaswa kuingia kwenye ibada ya kiroho. Amina. Hamna. Mna hadhi kwenda kuabudu sanamu zenu kule, mkakinamie kiungu cha babu yenu na bibi yenu, mkamwage pombe mdharuriana hapo, mwende mkaabudu kule wanakoruhusu kula na kunywa bia mkiwa kwenye ibada. Amina, amina. Amina. Lakini ibada ya kiroho hakuna mwenye hadhi hapa, ila kwa sababu ya upendo wa Mungu mwenyewe
Ndio. Akasema mtaingia na malango mtakuta yako wazi. Amina. Kwa hiyo mnapoingia, ukipata sehemu nyingine umeenda kusali, wewe usianze kupatukana ulikotoka. Ndio. Usipaseme vibaya. Hamna baya ulilotendewa ulipoingia. Ulitendewa jema. Ndio. Ulifanyiwa jema. Amina. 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 Na ukijaliwa Mungu akakufanikisha katika kazi zako, katika shughuli zako za ajira. Amina, amina. Amina. Ukapata kama kule kuna mahali ulitoka, unajua yule mchungaji yuko kwenye shida, nenda kampelekee bati mbili na yeye aezeke. Amina. Kampelekee na yeye suti avae. Ndio. Kuna jambo jema alifanya. Amina. Kuna kitu kizuri alifanya. Kweli. Muongeze tena Yesu makofi. Usianze kumsema vibaya, mubaya yule, akiwa madhabahuni pale, si anatufokea, si anafanyaje. Hapana, hayo ulipoingia ukiwa mgonjwa haukuyaona. Ulipopona ndipo ukayaona. Ndio. Amina. Amina. Chapa makofi kwa Yesu. Dada mmoja alikuja hapa akaniambia, kuhani, yule mwanaume mimi simtaki tena. Nikamwambia nitajie sababu 3. Moja, ananipiga. Ya pili ni mzinzi. Ya 3 ni mkaidi. Nikamwambia hiyo ya pili kwanza, tutaingia ya pili. Kwanza, kitu cha kwanza, kabla mjaoana mliolizini naye, hiyo ulifahamu kwamba anayo tabia hiyo? Akasema na ngao sijitetee. Hiyo tabia ulifahamu kwamba mlipojificha kwenye vichaka? Amina, amina. Amina. Kwamba ni dhambi? Amina, amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Haya, tuje ya pili, kukupiga. Hebu nieleze sababu anayokupigia. Nikimwambia kitu ananijia juu. Nikamwambia, we, mgeni anawezaje kuingia kwenye jiko la mtu amwambie leo sili makande? Inawezekana? Haiwezekani. Wageni wakija kwenu wanawaambia leo tunataka nyama? Hapana. Sana subiri kije mezani. Ndio. Kamwambia basi wewe unatakiwa umfuate kama ulivyomkuta ni mlevi, ni mkaidi, ni mtu anayetukana, ni mtu ana matusi, basi wewe unatakiwa uendeleze upole ule ule uliokuwa nao, ukaingia kwenye nyumba yake. Kama ukitaka kubadilisha eti umeingia ndani, hautaweza. Na dada wengi wana tabia hiyo, si ndio? Ndio. Eti nishampenda nitamuombea abadilike. Ndugu yangu, huwezi mbadilisha shetani. Shetani huwezi mbadilisha. Ndio. Shetani hahubiriwi tena. Kabisa. Yeye aliambiwa na kitu anafahamu, ukweli na uongo anafahamu. Ndio. Muongeze tena Yesu makofi. Mtu ukimkuta analewa, ukianza naye maisha, wewe usifikiri nitamwombea abadilike. Wewe nenda naye tu hivyo hivyo. Akibadilika atabadilika mwenyewe. Amina, amina. Amina. Naongea na walio hai hapa. Amina. Unajua mimi nafanya kazi ya kiroho. Nafanya kazi ya kiroho sana. Ndio. Na watu hawa nawaelewa sana. Amina, amina. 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 Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina. Amina. Kwa hiyo usiende katika nyumba ya mtu useme nitaenda nimwombee abadilike nikiwa ndani. We, ulipokubali kuingia ndani tayari umekubali na tabia yake. Maana yake ulipokwenda kanisani ulikuta kuna vitu ambavyo kuhani anavizungumzia na akavikemea na ukasikia na ukapenda na ukaponywa. Amina, amina. Amina. Kwa hiyo usiende mtaani, yule kuhani akiomba anakemea wachawi. Wewe ulitaka akemee kitu gani? Pale wanashughulikia wachawi tu, ulitaka washughulikie migomba? Hapana. Amina, amina. Amina.
ulitaka washughulikie kitu gani? Amina, amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina. Amina. Kile kilichopo ndicho kilishughulikiwa. Kinachokutesa ndicho kilizungumziwa. Kinachokunyanyasa ndicho kilikuja kwenye mdomo wa kuhani. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sijasikia vigelegele vyako. Unajua mtu ukimwambia kumbuka anakasirika. Lakini uchukie usichukie, unatakiwa urudishe akili yako. Amina. Unatakiwa urudishe kumbukumbu yako. Amina. Unatakiwa urudishe kumbukumbu. Amina. Mwanafunzi shuleni akipoteza kumbukumbu juu ya masomo yake, elimu hataibeba. Atajikuta na hasara na mambo mengi yanamsonga. Naongea na walio hai. Amina. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina. Amina. Atajikuta anaanza kuingia kwenye mitihani, badala ya andike mikono inamtoka jasho. Lakini akiwa na kumbukumbu zake timamu, atafanya mtihani ule akiwa na amani. Ndio. Amina, amina. Amina. Kwa sababu kumbukumbu zake zinafanya kazi vizuri. Mimi hapa siwezi kusahau nilikotoka wala nilikoanzia, mahali hapa nilikofikia, niliendaje mpaka nifike hapa. Nikiona akili yangu imeanza kuniletea kusahau nilikotoka, nitaumia sana, kwa sababu maandiko yananiambia yoyote anayesahau umaskini wake, basi atakuwa fukara. Atakuwa nani? Fukara. Anayesahau umaskini wake. Yaani ukisahau umaskini wako utakuwa fukara. Amina, amina. Amina. Unajua fukara ni mtu anayejiweza kidogo, anaweza kula, kunywa, kuvaa, kutembea, akaenda mahali anakotaka, lakini hatafanya cha maendeleo, kwa sababu amesahau jinsi alivyokuwa maskini. Anafoja fedha zake, anafanya yale ambayo yanaharibu maisha yake. Amina, amina. Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Tuangalie Yeremia aliombaje hapa. Hebu tusome kitabu cha Yeremia 14 mstari wa 21. Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi. Amina. Usituchukie. Kumbe Mungu anaweza kukuchukia Ndio. Amina. Amina. Akasema usituchukie. Kwa ajili ya jina lako. Kwa sababu jina lako tuliliacha. Usikifedheshe kiti cha enzi cha utukufu wako. Usije ukakifedhesha kiti cha enzi cha utukufu wako. Kumbuka. Usilivunje agano ulilolifanya nasi. Usije ukalivunja agano ulilolifanya pamoja nasi. Muongeze tena Yesu makofi. Endelea kusoma msomaji. Mabaya uliyoyaona kuwa mabaya ulitendewa, usiyaweke mbele. Kitabu cha Yeremia 18 mstari wa 20. Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi. Amina. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Anauliza,